Mke wangu, mke wangu, abe, mme wangu, nakuja. Yesu Kristo, samani sana dadangu. Samani kwa kugonga bwana, hujaumia? Sijaumia. Sasa dada, mimi bwana natafuta chumba cha kuishi, yani chumba cha kuishi mimi ambacho naweza nikalaza ubavu wangu. Naweza nikapata mitaa hii. Mke wangu. Abe mwangu. Hiki chumba nilikuwa nafikiria tufugie kuku. Ila kitokea mteja muda wote wewe pangisha tu. Sawa mke wangu, haina tatizo, mimi nakuelewa. Baadaye mimi naweka kazi. Sawa mke wangu, mimi nakutakia kazi njema. Asante. Kazi njema mme wangu. Yeah. Chumba? Eh. Hapa. Hapa kwa nani hapa pana chumba hapa? Unaiona hii nyumba hii? Hii hapa. Hii hapa. Eh. Una lugha inayofuata? Eh. Inayofuata sasa ina bati nyekundu. Ndio hiyo hiyo na hisi kuna chumba. Ah! Safi. Nashukuru sana dadangu. Pia samani sana kwa ukugonga bwana. Yeah. Nashukuru Mungu akubariki. Sawa. Haya dada, baadaye. Haya. Nashukuru. Eh, mbenyu. Nani? Hii hapa Omari. I'm going to go to the house. Hapo ndo ujue mume wangu ana umuhimu kuliko wewe. Nimemaliza. Jirani vipi? Unaangalia luku hapa yani. Odi mdani? Karibu. Ah, asante bwa. Karibu. Za saizi shemeji. Salamu kabisa. Nisaidie nini? Naomba tuzungumze kidogo, maana nakuangalia hivi utafiki wewe mnala. Hamna shida. Shida ipo bwana, ndio maana nikaja hapa. Sasa mimi dadangu nahangaika kutafuta chumba, yani chumba cha kuishi ambacho naweza nikalala mimi. Ah, unatafuta chumba cha kuishi? Eh, ndio ndio. Mmeangu. Wewe mmeangu? Naam mke wangu. Njoo, kuna mgeni hapa. Leo umepoa sana. Kila jaribu kuongelesha upo kimya. Nini tatizo ndugu yangu? Mwenye nyumba ananitesa sana, nampenda. Yaani sana tu. Yaani tokea kumpenda, yani paka mwili wangu unauma. Mama mwenye nyumba yako yupi huyo? Anaitwa Elena. Elena. Huyo Elena yuko single au ameolewa? Ameolewa. Mume wake anaitwa Jackie. Anaitwa Jackie. Anaonekana mkarimu huyo. Ndio. Karibu. Asante ndugu. Naomba tuzungumze bwana. Unajua si wanaume huwa tunazungumzaga vitu vikaisha. Sasa ndugu yangu, natafuta chumba bwana, chumba cha kuishi ambacho naweza nikalaza ubavu wangu hivi. Unatafuta chumba au unatafuta ugomvi? Ah, samani kaka. Kumbe huu ni ugomvi. Safi. Mimi natafuta chumba cha kuishi bwana. Chumba atakuonyesha mke wangu. Kumbe wote namwachie. Sasa hapo umenichanganya, unasema mke wangu huyu. Sasa kati ya mimi na huyu yupi mke wako? Maana umefanya hivi kaka, sijaelewa. Hey, ndio Jackie. Jackson. Hey, mbona unashangaa, unamfahamu? I see dadangu huyo. Ni
dako? Ndiyo. Yani hizi taarifa lazima nimfikishie shemeji. Yani haiwezekani kabisa, haiwezekani. Huyo hapo. Aha, huyu. Shemeji kumi wote. Aha, huyu ndo atanipangisha chumba. Safi. Kiwango. Hadi mwanangu. Mimi naenda kazini. Sawa mwanangu, nakutakia kazi njema. Haya baadaye mwanangu. Ah, sawa mwanangu. Kazi njema. Sawa, alikuwa na chumba. Nenda kwa chumba chako. Ah. Doi. Chumba chenye cha hapa. Eh, ingia ukione. Ah, huko. Ingia ukione. Ngoja nikiangalie. Mama wewe nyumba? Wewe nani? Omi hapa, Omari. Na wewe Omari bwana, nishakuchoka na usumbufu wako. Hem njoo angalia vituko vyako huku. Wewe kila siku uelewi, nishakuchoka bwana. Hem njoo angalia kwanza vituko vyako huku. Vituko gani bwana, asubuhi yote hii tushachoshana hapa. Mara unazosema nyingine sijui tunaonea sijui nini, njoo angalie. Vituko gani sasa? Angalia mpangaji wako mpya. Imekuwaje tena sasa mpaka jana alichoona? Sijui, mimi nikuuliza wewe hapa sijui mchawi huyu, mimi siwaelewi, msije ukatuletea wachawi hapa. Ya sasa. Wewe kaka. Wewe. Wewe kaka. Wewe kaka. Kama natafuna sijui nakula nini huko choni. Wapangaji wengine kero kuli jamani. Wewe kaka. Na abe. Safi. Mama mwenye nyumba. Safi. Hivi una akili kweli wewe? Ah, mama mwenye nyumba, mimi nina akili kuwazidi hata nyie. Safi. Mmekuja kunya. Karibuni jamani, mimi natoka. Sasa kwa kama una akili, kwani unalala chooni huko? Na nyumba umepanga? Sasa, msichokijua ni kwamba kile chumba ulichonipangishia mama mwenye nyumba, nimetunza tu vitu vyangu, ila siku zote nyumba ni choo. Kama ulikuwa ulijui na wewe jirani na kuelimisha. Karibuni jamani, kama mnataka kunya kunya. Naomba nipite. Safi. Mama ya nyumba. Era ya umeme ulisema ni shilingi ngapi?